Oya mwanangu. Na imani mke wako ashakwambia kila kitu. Mimi kanipa juu taarifa, yani hata hajaniambia vizuri, yani kasema lazima tuforce mimi na wewe tuonane kwanza tuongee. Yes up mwanangu. Sasa mchongonyo uko hivi. Ndio niko. Unamjua yule pale mke wa Mdidi yule? Shemeji yangu mimi. Mariam. Mariam. Sasa mchongonyo uko hivi. Umeona yule pale Mariam? Inabidi akutane na Shaksi. Umeona? Waongee. Tunaelewa yale mazingira ya ujauzito. Ndugu yangu mimi nahisi anapigwa analea ujauzito ambao sio wake. Kwa hiyo mwanangu tumsaidie hivyo mwanangu mwenyewe unaelewa. Yaani kwanza ni wasielewi, yaani mazingira sielewi, sina posho wala nini. Yaani mwanangu mchongo mimi umeisha kwa sababu Mariam na mudu. Hapo. Yaani na mudu. Fanya hivyo mwanangu, usikopeshe wala usilembeshe. Yaani hapo, yaani hilo mwanangu ondoa shaka, yaani hapo mwanangu mchizi wangu ulikuwa unafeli wapi? Sema umezingua kumpa ule mtu naye sikongea usirudie hivyo ule na jao. Sasa familia moja mwanangu. Ule jao. Sema kuna noma mwanangu hata hivyo sasa hivi nisha left. Hapo. Sasa mke wangu. Abe mwanangu. Kule kazi ndio kama hivyo. Wamekufukuza. Hata utaishije bila kazi? Wanaacha tunawaza sana. Yaani nawaza mume wangu wewe. Hata sijui tunafanyaje. Na hii hali yangu maisha yenyewe magumu. Yaani kuna muda nawaza nikufungulie biashara ila ngoja. Mimi nitajaribu kwenda kuongea naye tujue tunafanyaje. Unavyoona atakubali kweli? Usimwekee mtu mkadio kusema kwamba atakubali au atakataa. Tunaenda kujaribu. Akikubali tuendelea na kazi. Akikataa basi haina budi. Sawa. Ninapokupenda mke wangu akitoka mwanangu atoke ile. Unajua? Kwanza mke wangu sasa hivi amekuwa mvivu sana mazoezi. Mbana na hali yangu nimechoka. Itakia kuchoka, inabidi mtoto akitoka awe strong muda wote. Unajua? Twende basi kwa kwenye mazingira ya kula mama za kunjana na nyuma kinoma. Au mzangu tayari? Yaani nina njaa hapa wewe. Na anaponipiga piga mateke. Acha bwana. Wewe tena. Vipi shoga yangu? Safi shoga yangu, niambie. Safi. Sijakuona muda shoga yangu, hata simdangaji. Niambie. Harakati tu. Kwanza tuachane na yote. Nasikia shoga yangu limekukuta jambo. Shoga yangu usiseme sana. Wewe acha shoga yangu. Si yule dadi yule shoga yangu. Asitoke na rafiki yangu. Yaani mpaka nimechoka. Shoga yangu nimechoka tena. Ila sio mbaya shoga yangu. Mnadanga jipi. Nani tena huyo? Shoga yangu ile uko lele. Yaani juzi limekukuta jambo, leo unaniambia tena. Sasa sisi wanawake shoga yangu, kupita huku unaitwa. Kama unaona. Zipo. Sio mchukuliaje? Wewe mchukuliaje kwanza? Ana hela sio poa. Ana hela hatari, sisemi sana shoga yangu. Shoga yangu uko lele. Enda umpango shoga yangu aende nyumbani akupe barua. Mimi mwenyewe shoga yangu nakuombea. Yasije kukuta kama ya dadi. Naogopa sija atanifanya kama dada. Haya shoga yangu. Kuja ndio hivi nikakosa waelekea. Mimi nikaenda hivi. Haya poa. Haya, siku nyingine. Haya poa. Nani? Mzee wa kazi hapa. Mr. David V fresh. Vipi wewe mzee wangu? Mwanangu mwenyewe unaelewa, mwanangu anaweza kupita hapa nikaonekana snitch. Wewe mwenyewe unaelewa mwanangu. Maisha yako ulisema nini? Ule pale mchongo unije. Ule mchongo mwanangu nimeingia dari na imani dari atafanya vizuri. Umempa dari wewe vipi tena? Sio kwamba nimeshindwa mwanangu, najua ule pale shemeji yangu. Kwa mimi sitaki nionekane snitch, nikifika pale akiniona mimi moja kwa moja na snitch, wewe unaelewa. Kwa hiyo umempa dari uhakika. Dari sio muda wa kumhofia. Afu unaelewa mwanangu, dari ni mwendo wa kunyoka, anaga makona. Umetisha basi poa mwanangu. Unanomba ishara hapo.
Niambie, mbona upo hivi? Yaani umechoka au ndo mimba ishaanza kukuhangaisha bado mapema jana? Sipo ingekuwa mimba shoga yangu. Kumbe nini? Majanga tu. Majanga kwa nimefukuzwa kazi. Umefukuzwa kazi? Ndio hivyo. Yaani kivipi? Yaani bado unanichanganya hata sija kuelewa. Umefukuzwa kazi yani kivipi? Nimefukuzwa kazi kivipi? Nimefukuzwa jua hivyo nimefukuzwa kazi. Siku dada mwenyewe nimeamka zangu, nimeenda zangu kazini, ghafla bosi kafika. Kuja bosi, wewe Mariam njoo. Dada nikaenda. Kapaya anambia, "Kusanya kila kilichochoka ufanyaje? Uondoke mie tena." Niondoke kwa sababu gani? Wewe nimekwambia kusanya kila kitu chako uondoke kwa sababu nasikia sehemu yangu ya kazi mmegeuza mapenzi. Mnakuja hapa mnapigana sijui na mwanaume wako. Ndio hivyo shoga yangu. Sasa mbona ni vitu kama ni vitu vinazunguka yani hapo hata vieleweki. Ndio hivyo. Na aliyesababisha ni Chiku. Nachoka mama yenu. Ndio hivyo shoga yangu. Kwa hiyo yani unataka kuniambia wewe kufukuzwa kazi, hizo taarifa za kumfikia wewe bosi wako, yani vyote huyo Chiku ndo kaenda kumwambia. Ndio hivyo tena ukajifanya ni kama vile anijui. Wewe acha tu. Jamani binadamu wabaya. Ndio hivyo. Malipo hapa duniani lakini ipo siku naye atamrudia. Sasa hapo cha kufanya wewe hata usiwe na stress yako wala nini. Kuwa zako tu kawaida. Kwa sababu gani? Hali yako uliyofikia hapo sasa hivi yani sio ya kujishughulisha na makazi kabisa. Yani bora ukamwacha wewe mdida kaendelea kupambania. Lakini wewe bora ukatulia zako. Mimi ndo nakwambia. Yani maisha tunavyoishi mimi na mume wangu najua mimi tu shoga yangu. Sasa maisha gani? Sasa unataka kufanya kazi gani? Haya, uendelee hivyo mwisho siku mtoto hajatoki kichwa chini miguu juu. Utulie zako tu sasa hivi. Mapenzi yanauma. Samahani sister. Nini unataka kuzungumza? Bwana mimi nilikuwa na kuomba lakini kama utojali. Wewe mbona jingatangata mtoto wa kiume, zungumza unataka nini? Mimi nilikuwa naomba umsamehe tu mke wangu aweze kurudi kazini endelee na kazi. Nini? Hivi unakisikia unachokizungumza? Si ni wewe ambaye ulitoka nyumbani kwako ukaja kuanzisha vurugu ofisini kwangu? Si ni wewe ambaye mlipigana ofisini kwangu na mke wako? Na si ni wewe ambaye ulisababisha hasara, ukasababisha wateja wangu kukimbia ofisini, si ndio? Hivi unajielewa wewe? Hapana sister. Sina hakika kama una akili timamu. Ya naomba umsamehe. Muonie basi hata huruma na ile hali yake. Kaka, niko hovyo. Sikuletwa duniani kwa ajili ya kusolve maisha ya watu na kulainisha maisha ambayo ni magumu. Sikuja duniani kwa sababu hiyo. Nipo hapa mjini kwa ajili ya kutafuta hela. Sikuletwa kusaidia watu kama nyie ambao mmekosa adabu, mmekosa heshima, mmekosa kujiheshimu. Ningekuwa unajiheshimu usingekuja kufanya upumbavu ofisini kwangu. Tafadhali niache na usiniharibie siku. Niko hovyo. Pumbavu. Lakini dada, nitakubadilikia na hutoamini kaka. basi. Hey.